Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Ripoti zimeweza kuchipuka ni kwa nini chama cha upinzani cha Azimio la Umoja chini ya uongozi wa Kalonzo Musyoka hakitoweza kushinda kura za urais za mwaka wa 2027. Kwa sababu kwa sasa rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto ameanza mbinu ingine ya kufanya siasa za kule mashinani, na hili jambo litakuwa ni vigumu sana kwake Kalonzo Musyoka kushinda kura za urais wa mwaka wa 2027, kwa sababu Raila Amolo Odinga kwa wakati ule naye atakuwa yuko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo itakuwa sio rahisi kwa chama cha upinzani cha Azimio la Umoja chini ya Kalonzo Musyoka kushinda kura za urais za mwaka 2027. Na kupitia kwa ukurasa wake wa Twitter hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Makori amesema ya kwamba hii mbinu ambayo William Samoei Ruto anaitumia hivi sasa itamaliza nguvu chama cha Azimio la Umoja, kwa sababu yeye yuko serikalini na ako na uwezo wa kuendeleza kampeni zake za kisiasa kule mashinani. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.